Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya darasa la 4 wanaofanya mtihani siku ya leo na kesho. Yanayokuja kwako na mimi Pastor Miamba. Tunataka tuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Bwana. Na moja ya prayer point yetu ambayo tutasimama nayo inatoka katika ule mstari wa Kumbukumbu la Torati 28, ule mstari wa 13b. Maandiko yanayosema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala uchini. Hiyo ni ahadi ya Bwana kwamba kuna upako wa kumfanya mtu kuwa kichwa na wala si mkia, kuwa juu tu na wala si chini. Tutaenda kuomba kwa ajili yao darasa la 4, lakini tutaenda kuomba Mungu ulinzi wao kama wao. Tutaomba ulinzi wa afya zao, tutaenda kuomba ulinzi wa ufahamu wao, lakini tutaenda kinyume na uvamizi wao wowote wa nguvu za giza ambao huwa unakuja kipindi kama hiki, nyakati hizi, kuleta magonjwa, kuleta hiki. Mtoto anashangali kwa vizuri, ghafla kimetokea hiki na akajikuta anafanya vibaya. Haitatokea hiyo. Nataka niombe sasa na ni wakabidhi watoto wetu hawa wa darasa la 4 mbele ya uso wa Bwana. Ni watoto wetu wa agano. Bwana ana maagano na sisi kwa kuwa tu mbele zake na tumetembea sawa sana makusudi yake na njia zake. Watoto wetu wanaenda kufundishwa na Bwana. Maandiko ndivyo yanavyosema. Kwa amani itakuwa nyingi sana kwa watoto wetu katika mtihani huu, na wao watafundishwa na Mungu wetu, watafundishwa na Bwana. Nataka niombe kwa ajili yao. Na wewe ambaye una mtoto darasa la 4, utaenda pamoja nami, utashiriki pamoja nami katika maombi haya kwa ukaribu zaidi, ukilitaja jina la mtoto wako wakati wote ikiwa naomba. Nataka niende mbele za Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo ni kweli. Naamini ya kwamba utatufanya kuwa kichwa, na watoto wetu leo utawafanya kuwa vichwa. Watoto wa darasa la 4 watakuwa kichwa na wala si mkia, watakuwa juu tu, hawatakuwa chini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, ninaomba neema yako ifurikayo, neema yako igubikayo, uweza na nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nikienda kinyume na hila zote za uharibifu wa nguvu za giza, nikienda kinyume na uvamizi wao wote, spiritual attack ziwazo zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, ukawafanya watoto wetu kuwa kichwa na si mkia, wakawe juu tu na wala si chini. Hawatakuwa na uvamizi wao wowote wa nguvu za giza, ataki wao yoyote kwenye afya, kwenye ufahamu, kwa jina la Yesu. Akili kuchukuliwa kwa namna iwayo yoyote, hazitapata nafasi akili kuchukuliwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Baba, ninatamka neno la kinabii, watoto hawa wakafaulu kwa ufaulu usio wa kawaida, wakatembee kwenye agano, maana ni watoto wa agano, ya kwamba watafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana watakuwa juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na amani yao siku ya leo wakati wa mtihani itakuwa kuu sana. Tunaenda kinyume na examination fever kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Hali ya hofu wakati wa mtihani, tunaiharibu ile hofu, tunaiangamiza ile hofu, tunaiseta kuzimu ile hofu, tunaikataa ile hofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Ile hofu tunaiharibu, ile hofu tunaiangamiza, ile hofu tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Roho Mtakatifu, ninalo ombi kwa ajili ya watoto hawa darasa la 4. Wewe ndio mwalimu, wewe ndio kumbukizi yao. Ukawafanye wakumbuke yote walioyasoma, wakajibu mtihani sawa sawa na yanayotakiwa kujibu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawafunulie wayapasayo kuyafanya katika vyumba vya mtihani. Ukawape majibu ya maswali yaliyotoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukawape neema, Roho Mtakatifu, ukawape neema ya kujibu sawa sawa na jinsi walivyouliza. Adui hatapata nafasi kudanganya watoto wako. Adui hatapata nafasi kuwarubuni watoto.
adui hatapata nafasi kuwapindishia majibu watoto wanapokuwa kwenye vyumba vya mtihani. Kwa jina la Yesu, ninaenda kinyume na mapepo na nguvu za giza, roho za kuzimu zinazowafuatilia watoto wakati wa mtihani, roho za uharibifu ninazifunga kwa jina la Yesu, hazitasimama. Ninaachilia nguvu za koroa Bwana kwa jina la Yesu, upako wa koroa Bwana katika jina la Yesu, neema ya koroa mtakatifu katika jina la Yesu, ushindi wa koroa Bwana kwa jina lipitalo majina yote. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa nguvu zako na ushindi wako kwa jina la Yesu. Tunaweka wakfu watoto wetu hawa darasa la 4 wanaofanya mtihani, wakatengwe na hila za uharibifu. Tunaweka wakfu, Mungu liye hai, watoto hawa wakatengwe na hali ya kufeli. Tunaweka wakfu watoto hawa wakatengwe na hila zote katika ulimwengu wa roho zinazoachiliwa na adui. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako kwa majina yao darasa la 4. Wewe Mungu ni roho, unajua Mungu mfalme amani, kila anayenisikia jina la mtoto wake unalijua, kabla misingi ya dunia ulilijua. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, naomba ushindi wako ukawe dhahiri kwa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen. Mtoto wako atakuwa kichwa na wala si mkia. Na ndani yako, wewe ambaye una mtoto wa darasa la 4, unaweza ukashika sadaka yako kwa ajili ya kusindikiza na kuyashindilia maombi haya yakawe ni agano kwa ajili ya watoto, na Mungu akatembea anapoikumbuka sadaka, akatembee kwa ushindi katika jina la Yesu. Basi toa sadaka yako kupitia ile lipa namba yetu ya Vodacom, ama unaweza ukatoa kupitia namba zifuatazo: 0713 84 21 23, au 0744 98 25 17, au 0686 95 30 30, au 0625 95 30 30. Ni sadaka yako ya agano kwa ajili ya kushinda kwa watoto wako, na katika jina la Yesu sadaka hii itakumbukwa. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Miamba. Amen.